Na anatusaidia kwa taarifa hizi kwa ishara ni Yula Nzali. Na mtazamaji, serikali kupitia shirika la kukadiria ubora wa bidhaa yaani KEBS imeamuru aina tano za unga wa ugali kuondolewa madukani. Na hii ni baada ya unga huo kugunduliwa kuwa na viwango vya juu zaidi ya sumu aina ya kuvu, yaani aflatoxin. Shirika la KEBS limesema kuwa baada ya kufanya uchunguzi limegundua kuwa bidhaa za unga wa ugali aina tano, unga wa dola, unga wa kifaru, unga wa starehe, unga wa tuten na unga wa jembe, zilikuwa na viwango vya juu zaidi vya sumu ya kuvu, yani aflatoxin. Kwa sababu hiyo, leseni za biashara za kampuni za usaga unga huo zimesitishwa. Kampuni hizo, Kitui Flour Mills, Alpha Grain Limited, Pan African Grain Mills, kampuni ya Canblist na kampuni ya Cancel Rise, zimeamrishwa kutouza bidhaa hizo. Juu hayo, shirika la KEBS limeamrisha bidhaa zotajwa kuondolewa madukani na kampuni husika kuchukua hatua zipasazo kabla ya kurejeshewa leseni zao za kibiashara. Vilevile, shirika la KEBS linawafahamisha wananchi kuwa waangalifu na pia kuliarifu kupitia kwa wajibika wa KEBS, ambalo ni jukwaa la umma kuripoti kesi za bidhaa za viwango visivyostahili. Kuwajibika au kuhakikisha kuwa alama ya AC iliyo kwenye bidhaa ni halali, tuma nambari iliyopo kwa nambari 20023 kupata maelezo kamili ya bidhaa wanazonunua. Iwapo ni tofauti, unaweza kutoa ripoti kwa shirika la KEBS kupitia kwa nambari 1545 bila malipo yoyote.